All the way from Samakini, Lock City, Mwanza, Masud Coffee, alongside Mr. Maswala, Shafii Blandi. Yes. Young Money. Yeah. Ile jina nilipokeaje kutoka kwa Konzo? Mkubwa akikupatia jina usilikatae. Yeah. Hebu jaribu kulichukua alafu ishi nao. Au sio? Yes. Hongera sana my brother kwa kazi ambazo unaendelea kuzifanya. Yeah. Naona kabisa progress ni kubwa. Tunamuona yes. Shafii anakuwa day by day. Yes, yes. Tunaona kama una energy kubwa sana kwenye kufanya vitu vyako. Nguvu ni ya kutosha. Yes. Yaani speed ni kali. Hii inasababishwa na nini? Nataka tuambie sisi watu tuliokulia kwenye familia za kimaskini, yes, tunapaswa kupambana sana ili kuweza kujikuza, kujitengeneza ili tuzidi kuwa imara zaidi. So ni hali tu, ni njaa hizi ndio zinatufanya tupambane sana. Yeah. Yeah. Naona kabisa kuna deals unapata, naona kabisa kuna vitu vinaenda. Yes. Kwa Mzungu anagusa maisha yako kwa kiasi gani? Anagusa sana kutokana na yeye ni father comedy. Analea comedy vizuri, unaona. Yeah. Tuko naye hajiwepo kwa za mtu, yani anaendesha tasnia kama jinsi ambavyo inavyotakiwa. Yeah. So mchango ni mkubwa sana mpaka leo huenda kufika hapa. Kuna mchango, nadhani hata nyinyi mnaona. So mchango ni mkubwa. Yeah. Yes. Kitu gani kinakukera sana kwake? Yani unasema hapa brother waga anazungua, sema tu ndio vile. Hapana. Hapana kwa kweli. Hamna chochote. Yani kishikaji tu anaita ile kikombe labda. Hebu mpatie Bosco hiyo. Alikuwa ananidai kwa hapo, sidaiani naye. Ama anachoboa ni ananifundisha tu gari kila muda. Kila nikiendesha gari bwana, gari yako au gari yake? Gari ya kwangu ambayo naendesha hapa Mwanza. Sasa unaendesha gari gani? Umeanza, acha mdomo wako, achana mambo ya magari, atakuchanganya. Mdomo kabisa. Sikuza uchoni makaratasi kwamba kuongea kwa asili kwamba naona vitu vinabadilika, sio tunapaswa kubadilika zaidi. Sio kila muda tunachana madaftari, sio tunaenda kuna move, tunakuwa zaidi. Kitu ndio tutatengeneza kitu kipya. Hivi kuna namna kabisa ushawe kuingia kwenye stage, maybe chekatu au kuingia kwenye stage yoyote tu ya kuchekesha? No, but tunakoelekea anazidi kujifunza zaidi kwa sababu niko sehemu husika, so kila kitu kitakuwa sawa. Hii connection imetoka wapi? Yaani tulimwona Shafii pap chekatu yuko hapo kwa Mzungu. Wakati wa Mungu. Yes, hamna chochote. Wakati sahihi. Yeah, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kweli. Mimi mwenyewe sijui ilikuwaje, lakini nashangani. Yeah. Kazi nyingi au zina... Yes, any project zinakuwa ni nyingi, so mambo yanakuwa kibaya. Unaona hisi ilikuwaje mpaka Koi akasema kwamba okay, embo dogo inabidi sokaya. Ndio maana nimekuweka kwa ufupi kwamba ni kazi, ni wakati wa Mungu. Hakuna chochote hapo, yani hakuna cha kusema nini. Wakati ukifika wawe kufika sehemu fulani katika level fulani, huwa inafika. Mungu akishaamua hamna kinachofanyika. Labda kuna comedian ambaye anakuangalia mtaani sasa hivi aelewi kwamba anaanzia wapi mimi. Watu wengi sana wanaga wanajifunza hicho. Inabidi wapambane. Siri kubwa ya mafanikio ni kupambana. Kupambana bila kuchoka, kuamini kile unachokifanya kinaweza kuwa maisha mazuri baadaye unafanya. Yes. Cheka tu iko Mwanza. Tutegemee kukuona kwenye yes stage, nitakuwepo stage na kila kitu kitakuwa sawa. Na ndio itakuwa mara kwa I think kwa Mwanza itakuwa for the first time. Okay. Yeah. Wategemee nini watu wa Mwanza? Vitu vizuri, joke nzuri, wataenjoy sana. Yes. Mtu gani ambaye ni mchekeshaji wa zamani? Unaona kabisa da. Natamani angekuwepo yani. Sio kama amefariki, ila natamani angekuwepo, amepotea tu kwenye game. Wapo wengi, sitaji kuwataja kutokana na uenda wote na wahitaji. Kwa naweza nikawataja nikawachukiza wengine. Kwa yeah. Wengi na wahitaji kwa sababu wote wametranspire mpaka kufika hapa na wanafanya vizuri. For the good of game tu kwamba ile yani mimi natamani huyu hapa ni. No, kweli na wakubali wengi, ndio maana wengi ishafanya nao kazi. Inspiration imetoka kwa nani? Hata hiyo pia nao siwezi kusema wapo wengi. Sikuficha kuna watu wengi. Yeah, wengi na watazama, unajua huwezi kumtazama mtu mmoja. Unaweza kumkubali mtu fulani lakini kuna wengine unawapenda wengi. Na wengi wako wanafanya vitu vyao pia. Okay, sasa tusizungumzie kibongo bongo. Maybe nje. Nje sifuatiliaje. Nje ufuatilie comedy kabisa. Sifuatilie. Yaani sio mpenzi wa kufuatilia nje. Yaani sasa inategemeana. Labda Nigeria hapa na nini ndio napenda content zao, napenda kuangalia. Nigeria wanamwangalia nani sana pale? Wengi Sina, yao wanamwita Sina Toka, Sina na Nasty Black wale nafuatilia. Kumbuni zao naoma sana. Hivi kwa namna ambavyo unaona content fulani imeenda mtandaoni. Unasema mbona huyu kama kaniwahi, nilikuwa na hii idea? Yes, zipo. Hata jana tumeangalia kuna dogo mmoja ameshoot kitu mimi kwa nataka nikishoot. Nikaona mwanzo anafanana. Unajisikiaje? Nilijisikia vizuri sababu amewakilisha kama nilivyokuwa nataka. Ni engo tu ndogo ambazo huenda mimi ningefit zaidi. Inakuwa ikupeni kwamba ah, sasa hapo mbona kama no, mimi ni content creator bado na mawazo mengi na akili nyingi. Sitegemei kile tu. Ndio maana nimetoka kuchana madaftari na content. Okay. Yeah. Shukrani sana kwa time yako. Thank you so much. Good luck.